Hi family, this is Della Kumamu here, the Benchka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I'm just updating one case of a lady called Evelyn Kirubo Nyancha. I just did this case on April 2024. Evelyn alienda Saudi Arabia 2019, akafanya kazi, akamaliza contract. Ndio hiyo nilikuwa nimefanya hii video. Akaongeza miaka mbili. Unfortunately, akaaga after 2 years. I'm sharing this case because her body just arrived in Jomo Kenyatta Airport today. And they're heading home. They're on the way home to Kisii County. But I'm sharing this case because it is going to open eyes to some people. Evelyn, wakati alimaliza contract yake, aliongeza Rosafi. Like Rosafi, unaongeza contract, umeongeza sasa vile unaweza amua unataka kuongeza miaka ngapi. So, wakati alimaliza contract ya 4 years, so yani kuongeza miaka miwili akamaliza, akawa na shida ya kupumua. According to the information we got, akaenda hospitali, alikufia hospitali. So vile alikufia hospitali, ile siku alikufa hivi, tajiri wake alienda akasema yeye ana uhusiano na mtu mwenye amekufa. If you have been following this case, by the way, bwana yake ambaye ni Stanley, we have been following this case together. Na hii kesi ilikuwa na mvurutano sana. But nashukuru Mungu, mwili umeweza kufika nyumbani. So, bwana yake wakati walikuwa anajaribu kuongea na huyu mzee anasema mimi sina uhusiano wowote na mtu mwenye amekufa. Then tukaleta hii kesi kwa mtandao, tukaweza kupeana namba za huyo tajiri. Hivyo ile alikuwa anatoka agency inaitwa Ceiling Agency ya Madam Cecilia Kenya. But yule mzee akasema mimi sina uhusiano na mtu mwenye amekufa, akaenda akachukua bali ya Evelyn. Na passport yake vitu zake akaenda akaacha pale hospitali. So hakuwa anataka mtu yote amwambie kuhusu kifo cha huyu msichana. So sasa ikawa mwezi imeenda, juu alikufa February. March, April. Kwenda April kwenda kuisha, that is when the husband reached me out akaniambia this is the problem I'm facing right now. Hatujui vile tunaweza pata mwili. So nikamuuliza details akaweza kunipatia, ndio nikaweza kuweka hiyo mambo kwa mtandao, kushare namba hiyo tajiri wake, then watu wakaanza kumtafuta. So wakati aliona watu wamemwekea pressure, akaamua sasa kuenda kureport. Like hiyo miezi mbili yote hakuwa anaenda yani yeye vile alipeleka passport na bag huko hospitali, sijui kama zilikuwa zinakaa huko mochari, juu yeye alikuwa anasema ukitaka kujua uende kwa hospitali, na hakuna mtu alikuwa anajua hiyo hospitali yenye alienda. So after pressure, I remember there is a lady who was working in embassy ambaye anashughulikia mambo ya kifo. Then wakaweza kuongea na social secretary, wakapigia huyo boss simu. Ilimchukua muda kukuja. Imagine alikuja embassy almost 3 months ikienda kuelekea. So kukuja pale akasema mimi nitaweza kusaidia kusafirisha mwili. So vile alisema hivyo akaenda. So akianza kupigiwa na embassy anasema yeye hana pesa ya kusafirisha mwili, na asa akaanza kuongea kama mwanzo, sina uhusiano na mtu mwenye amekufa. Akaenda akakataa kabisa, and then the embassy now reached out to the government of Saudi Arabia. The man had to be pushed. Akasukumwa na serikali sasa ya Saudi Arabia yenyewe, kwa sababu embassy walikuwa na muongelesha na akataa kurespond. So ikabidi wakasema let the government sasa imufuate. Huyo boss wakati alifuatwa na tajiri ndio aliweza sasa mwishowe kukubali, juu alipewa pressure sasa na serikali ya Saudi Arabia. Ndio ikabidi akakubali kurelease mwili. But hapa katikati kuna watu walikuwa, kuna wakora wanakaa Nairobi walidanganya familia ati mwili itakuja. Familia ilienda mpaka Nairobi wakupata mwili. Last week wakakoni familia pesa wakapotea.
Na ndio nataka kuambia watu, mtu wako anaweza kufa ikiwa umeshaandika barua kwenda embassy na unaambiwa be patient, just be patient, because wale wanaume walichukua pesa, wanaingia kwa magroups, wakiona mtu amekufa amechanga, wanakuja wanajifanya machairman, because I know them, that is the business they do. So mtu anajiita chairman na mwingine secretary, wanakoni wale watu wenye wamechanga kwa group. So that is very bad. So Evelyn mwili yake imefika Kenya after almost 8 months. Nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum family. Mungu awabariki sana kwa sababu you cooperated. Na kuna wale watu who kept on checking me. What is happening with Evelyn? Evelyn mwili yake haijakuja kwa nini, Lucky Mum? So ilikuwa ni kazi ngumu, tajiri wake alikuwa mbaya. So nilikuwa nataka kuambia watu, unaweza taka kuongeza contract. Unaongeza tu kwa hiari yako. Ukifikiria unaweza kufurahisha tajiri, ule tajiri hana haja na wewe. Ile siku utakufia mikononi mwake, ataanza kusema yeye hana uhusiano na watu wenye wamekufa. This case of Evelyn imenifunza vitu mingi sana. Inaweza kukufungua wewe macho ama masikio. Like mtu anasema hawezi hana uhusiano wa mtu mwenye amekufa, na ule ni mtu ulikuwa umeongeza contract kwa hiari yako. Evelyn ameacha watoto wawili nyuma. Tunaombea tu Mungu ampumzishe, kwa sababu the family wamelia, wamechoka, wamerudi kazi zao, but hawakuwaiona mwili. Now that mwili umekuja, watafanya mazishi, and I will keep updating you. For those people who want to go there, you can go there. Let me show you, because the husband shared with me some part of the video when they received the body, na wakaniambia sasa hivi mvua inanyesha, wanaelekea nyumbani, but I will keep on updating you. Meanwhile, you can see this video.